Ngomba nini subuhi huu tena? Chamno nini makelele asubuhi? Nigomba nini? Na wewe hivi mtoto ndio alivyoaisha? Mimi naenda tulipolela. Tangu asubuhi mimi namwamsha mtoto mmoja yeye. Kwa sababu gani? Haya unachometa wewe. Una uhakika yuma unapiga makelele tu mke wangu? Hayo mkenda wapi ndani? Ngoja msubiri kamtizama. Yuma ndani wake. Hebu subiri mkamwame wa makelele na kama nitakula. Haya ndo malazi tunalelewa mimi na wewe. Unanifanyia matatizo kama hivi tasani sielewi. Unapiga makelele bure mfanyie hivi. Mimi nakupisha nenda zangu mwenyewe dukani. Kishoka. Vipi naona ongea njiani peke yako mwenyewe? Tatizo nini? Si bimdashi. Yaani bimdashi anazingua unajua? Yaani simuelewi hata kidogo yani. Yaani mambo ananiletea sio siyapendi yani. Ni mama yako wewe. Wewe ukifikiri nani? Sasa kwa nini unamwita bimdashi? Ananiamsha asubuhi mimi. Asubuhi anakuja kungongea mlango wangu. Manake nini? Mimi nitanunua sukari. Hivi mimi ni mtu mzima na maamuzi yangu, ananituma mimi kanunue sukari. Kama anataka kutuma atafute mtoto mwingine akumtume, aende kanunue sukari lakini sio mimi. Mtoto kwa mama akui. Kishoka. Ni mama yako yule. Na ukisema hivyo unanumiza mimi. Kwa sababu hapa sote si yule ni mama yetu. Ni kama mama yetu. Mama ana nafasi kubwa kwako. Ana haki hiyo ya kukutuma Kishoka. Kumbuka amekubeba miezi 9 tumboni mwake. Hata kama amenibeba miezi 9 iwe 10 hata 12. Sio kitu kwangu. Kuliko kunivurugia mimi mipango yangu. Mimi nina mipango kibao sio. Alafu yeye anakuja kuniletea mila zake za kizamani, mila zake mimi sizielewi, nashinda kumuelewa yeye ni nani yani. Kishoka. Yaani unasema hivi kwa sababu hainafika wewe. Yaani mimi ananifika anaumia sana kwa sababu yake. Na wewe jinsi anavyoelekea huko. Mimi ndio kufanya kibao. Na ukisema hivyo unakosea na halafu isitoshe. Wewe si mwanamume na sikuhadai hizo nywele ulosuka nayo pumzi ulokuwa nayo. Ukajiona ni baba sasa hivi umekuwa Kishoka. Mkona ni mtu wa maana, kumbe na wewe ni wale yani. Mimi nilizani mtanipa maneno mazuri, kumbe unanipa maneno ya kishenzi tu kama wale, si ndio? Hauna mpango wote, ni share vikanzu tu, share wale yani. Achana na mimi na wewe. Unasuka siku hizi. Acha kunisobokea. Unja kunikumbuka Kishoka. Kumbuka wewe kwa nani? Ama kweli ujana maji ya moto na yule tayari ashamunguza. Halaba mwanangu, umeamkaje? Nilivyoamka una mambo ya kwenda shuleni haya. Ndio kuangalize tutupe kitu mwanangu. Atikwenda. Haya mwanangu, hii hapa. Sawa. Ndako shule mwanangu kasome, umesikia na baadaye mama. Lakini mbona hii pesa ndogo? Pesa kidogo mwanangu kwa leo hii ndio nilikuwa nayo mama yako. Sawa. Kwa leo mwanangu sina nyingine. Ila nilobarikiwa leo ndio hii. Kwa hiyo nenda kasome,
Nikipata hata siku nyingine zaidi ya hii mwanangu nitakupa. Na kana kunifanya na kunijisikia vizuri. Wenzangu wanafaa kuko. Zai mwanangu. Nielewe mama yako. Napenda sana mwanangu kukupa kitu kikubwa sana na wewe pia ukafahamu kama wenzio shuleni. Lakini mwanangu, maisha yangu wewe unayajua. Mama yako sina kitu Zainabu. Napambana mwanangu kwa ajili yako. Unaona mwenye muda mwingine hata kula kwenye mtihani. Usilinganishe mwanangu maisha yako wewe na wengine kwa shuleni. Kila mtu ana kipato chake. Mimi chako ndio kiko kwa leo. Kuna wengine kuna mwanangu shuleni hata shilingi 100 hawapati. Usiyalinganishe maisha ya mtu mwingine na wewe. Ridhika na kile ambacho Mungu anachokupa. Kwa hiyo nistahimilie mama, umesikia? Usihuzunike, sawa? Mimi namaliza kufagia hapa, nikatafute chochote kitu, ukitoka mwanangu shuleni, uje kula. Maana hiko ndio cha muhimu sana mwanangu, umesikia? Sawa mama, nitakasome. Tuna kasome kwa bidii zote mwanangu. Usikasirike basi. Haya, baadaye Na wewe mwenzako yuko wapi? Naona sijamuona muda mrefu. Mama naye. Sikaenda kwa mashoga zake huko Kuranda, lakini si atarudi. Yaani ni wanangu. Yaani ndani kwenu kuna wawasha. Mna shida gani kwani? Mara ngapi niambia habari za Kuranda kwa watu sitaki. Kaenda kutembea tu. Watu wengine ndio kuleta wasiwasi. Unajitia mwenyewe ndio wasiwasi. Na wewe brother ameni wa nyumba? Naishi kama yuko ndani. Mwenyewe. Ndugu wangu Raya, mzigo mpya. Nipasishe. Yaani kabla hujaniuliza ningekuwa nishakwambia, lakini umefanya haraka kuniuliza. Lakini umedabishiani kweli kweli ya kakaangu. Umeua. Unajua kwa mambo yangu sijawahi kufeli hata siku moja. Mwanangu unafeli vipi kwanza? Yaani uko hivi hapo hivi. Kweli mna kidume. Yaani umedamshi. Ila bado kipichi kimoja tu. Kitu gani tena? Subiri ngakuchukulia. Raya na wewe umeanza. Mama tulia mwana. Maana bia watu wangu jamani. Mzigo umetoka dukani kwangu mwenyewe. Na nikaamua kuvaa. Mwanangu ndio kafilisika kwa hali hiyo kupendeza huko. Na hiyo miwani nakwambia ni kama sipimsali gani. Yaani umewaka hatari, umewaka. Yaani kitu kaka hichi hapa. Sisubiri bwana. Kama ninapompenda ndugu yangu. Sababu wapendi niadhibikiwe katika mambo yangu. Sasa lakini kila siku unavaa, lakini leo tu nimesahau kwa sababu si nimependeza sana. Keke uzuri bwana. Usiniharibia mambo yangu. Yaani hapo ndio umependeza kabisa. Asante. Asante ngoja niwaambie hivyo mlipopendeza, maana na ndugu yako leo namuona yuko. Mimi leo siendi kazini, niko zangu nyumbani. Kwa hiyo gari leo nakuachieni. Mkaenjoy na kupopote. Mnajua mimi maana sipendi mpate shida. Yaani nataka wanangu mke maisha ya raha. Msihangaike tena sio mkaona vitu huko, mkaro zinawatapa. Kwa leo gari mnalo. Ukachukua ufunguo pale, mwende popote na mnapojisikia. Asante mama. Yes. Asante mama, asante. Hapo mami ndio ninapokukubali. Sasa ndio nasubiri. Hivyo una haraka. Una pesa? Pesa unazo? Ninazo lakini hazitoshi. Unazo wapi wewe? Yes bwana. Pesa uitoe wapi mwanangu? Mwanangu bwana. Kiasi gani kinawatosha? Hata 200 tu. Basi kachukua hizo 300. Yaani leo mmenifresh wanangu mkaenjoy ila msichelewe kurudi. Usijali. Maana unajua mshaniacha mwenyewe. Usijali. Usizidishe. Maana wewe nakujua. Watoto hao. Hatari kwa kweli. Sawa mama, tumeshukua kamili. Tutawahi kurudi. Haya mwanangu.
Wakudeka huyu. Bye. Salama. Sana. Hai. Mpenzi mzuri kichupa, wewe nakupenda sana, maana nakupenda. Usipate tabu Neema, wako waliopendana kama kumbi kumbi. We kijana, hawa kuku wote hapa ushawamaliza. Kwa hiyo wewe huyu kuku umemuiba hapa mtaani pote hapa, unajifigana kwa sifa za wizi. Tabia unayofanya sio na siipendi. Unadharau sana kwa sababu tayari nimeshakueleza kila kitu kwamba mtindo unaofanya na mwenendo unaokuja nao uhakika huo sio. Mnamuelewa? Alafu anaongea gani yule? Kwani mpige bwana. Wasikiliza, nitakupiga panda moja tu. Acha kutufuatilia basi. Mzungu. Sikia. Kausha sawa. Kumbuka wewe ni mlevi tu hapa kijijini, sawa? Nakubali. Hakuna anayepinga kama mimi ni mlevi. Lakini na leo kwa sherehe yangu. Na yote niliyokuambia wewe uyataki, unaona mabaya, basi uamua unachoamua. Unacho kingine cha kuniambia? Sikiliza, unanielewa mimi ni nani? Nakupiga panda moja. Oya, fumba mdomo wako. Tuingilie katika maisha yetu. Lakini salamu tutapika. Napika kwenye kijiji hichi. Kijiji changu wani. Watoto wadogo wananifanyia mimi ndani ya himaya yangu. Waungwana wa kurungwa. Napigwa ndani ya kijiji changu. Watoto wadogo kabisa wamekuja leo. Bado wananipiga. Sawa bana. Usipate tabu. Oya. Mimi mwangu. Freshi. Wapoa. Wewe peke yako. Kwa mwangu umeenjoy, yani wewe umepoa. Sina pa kwenda sawa yangu. Bwana nikae hapa kidogo nipate upepo hivi. Vipi lakini mbona akishoka kama sasa hivi? Yaani unajua katika harakati zetu tunatoka huko kitaa huko. Tumekutana na mlevi njiani, wangu katuzingua kichizi, yani katuletea jao. Tumemponda kinyama yani. Sawa tumemponda. Wewe hujaacha mambo yako tu wapi? Nitaachacha kata naningizia. Sema kweli lakini. Kama kawaida. Kama kawa. Upo. Hauonekani sasa hivi. Unajua kuna kijari kimenizingua hapo. Gari yako ipi wewe? Kile kijari kidogo. Kile kifundi tu mtu wetu mwangu, mtu mkubwa mwangu, pesa kama hivyo alafu unazingua unaenda nacho mwangu. Kimenizingua maana nikaamua kukiacha bana. Sema tuachane nayo. Vipi kwanza kuhusu issue yenu? Issue ya passport. Alafu ni kweli kakumbusha kitu cha maana sana. Issue ya passport nyinyi mnafikiri kama jambo rahisi, lakini ile jambo gumu. Unatakiwa kwanza utulize akili ndipo uipate ile passport. Sikia, wewe mtoto wa kiume. Alafu wewe mtoto peke yako mule, wa kiume peke yako, wa kike peke yako, wewe ndo wa kike, wewe ndo wa kiume. Kwa hiyo wewe deka bana wewe. Sana sikizeni. Unajua bi mkubwa hapa mimi hataki niondoke. Kwa hiyo ndio maana akaamua kukificha kile kitu. Kama ingekuwa nataka kuondoka, mimi passport zamani nishachukua. Na hapa. Niseme kwa. Sema nini? Mimi nimepata wazo. Kwa sababu kila siku mama yako kidogo anakuwekea vikwazo kibao, au sio? Sasa kama vipi iba. Shafamu wewe mwangu mchetue mwangu. Wewe mchetue tu. Wewe akitoka mle chumbani wewe zama ile ndichi unachukua vile vitu, sisi tunasepa. Unadhani nitaka mpaka lini hapa maskani? Ila kweli unaongea point hapo.
sababu yeye sasa kiniondoke hapa. Anataka mimi nigande hapa, nichone suruali kila siku. Unaona sasa? Hela mtu mwenye akili maskani, huyu namba moja. Sababu kanipa jambo ambalo sijategemea kunipa. Au sasa hapa kona nisicheleweshe. Niacha niende nyumbani nikafanya mazingira yote ambayo nimewajua mimi. Kwa hiyo nyinyi jipangeni. Mimi nesi kama nitamaliza mademu wote nikienda huko mwangu. Na tukifika huko, mwili gazeti mwanangu mote matatu. Mimi gazeti. Wewe usiseme kwanza hivyo bado hujaipata. Sio ukishapata tunajua uhakika kabisa hapo ushaipata. Mimi ninayo. Uchora unajua kabisa hapo kweli mwanangu umekweli gazeti. Passport ninayo, lakini Bimata kanizuia. Usanifahamu kasema wewe siondoke, sio wewe ndo mwanangu wewe, sio ndo jicho lako, sio nani. Mimi yote nimeachia tu. Wao kina Bimata anasokota. Mwanangu mimi nataka kule nivimbe na mademu mwanangu. Yaani ile kila demu awe wangu mimi. Basi usiwaze mwanangu. Hiyo umepata. Si mademo tu. Uhakika wao. Sema ndo yetu tena wewe. Vipi? Safi, shikamoo. Naona umenijia juu kama moto kifuu. Vipi? Wa alaykum salaam. Wema mama, habari yako? Shikamoo. Marahaba, ujambo? Sijambo mama. Haya, kuna nini huko? Alafu umechafuka kama hivyo? Yaani huyo alosababisha nichafuke mwanao. Huyo mwanangu Kishoka? Huyo champini. La kwanza kanipiga wewe mpaka niumiza. Ndio akanichafua hivi. La pili, samani. La pili nimemwona anaiba kuku. Hilo ndo lile kubwa lililosababisha nije nikwambie mama yangu, kwa sababu nakupenda mama yangu. Baba yake. Aka. Huyo Kishoka. Vipi? Shikamoo. Uchoka na kukia bwana. Samahani baba. Hapa ni sema kilichokujia. Hapa nimekuja nimeleta malalamiko kwa mama yangu mzazi. Mama yangu huyo kanilea mtoto wako Kishoka. Kwanza kanipiga, umeona mgongo huu? Ndio umemchokoza. Nilipochafuka sijamgusa. Hivi ndivyo naweza kumchokoza mtu. Na la pili nimemwona naiba kuku. Kwa hiyo nimekuja hapa kumpa taarifa mama yangu. Umeona matatizo ya babako? Sasa wewe umekuja shtaki, umekuja nijulisha. Nimekuja kumwambia mama kama kumpa taarifa. Basi sikiliza hapa badala ya usije tena na ule wako. Sio kwani ukanitafikia hapa. Umenifahamu? Hapa usije tena. Uone bako huko huko. Wewe na wewe mke wangu. Wewe akili zako zote, akili za mlevu unazipata. Huyu kachalewa. Ajitambua anachosema anachofanya. Na ilikuwaje ukapotea mlango huu? Mpole bako nenda. Au nafikiri muda mnauza robo? Hamuuzi robo. Haya basi karibu. Nikutimie kidogo. Haya, unatia nini? Unatukana sasa. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Una nini hapa? Mbona bora ulio katika kwetu? Vipi bwana? Shikamoo. Muulize yeye, maana nafikiri labda huko ndio baa anakuja kuni watu. Kaka, sijaja ugomvi. Unavyoniona na ugomvi? Wale hivi wote wanakuja hapa, wengine wanakuja. Ili shoka limekuwa kama la kuatia mbuzi. Kila mtu shoka wewe. Sasa huyu kaleta mwingine mapi. Kwanza keshalewa, ananiletea fujo kwangu. Simfahamu vipi hata bwana simjua natokea. Matatizo yalikuwepo hapa, mimi nimeleta taarifa kwa baba na mama. Lakini mama kaipokea. Baba hataki kuipokea. Umeona hivi nilivyochafuka? Da, nakuona. Umeniona hivi? Huyu ndio huyu cha mpini sijui cha Kishoka. Kanifanya kanipiga wewe. Baada ya kunipiga mmemwona naiba kuku. Kwa hiyo huyo kuku ndio mmekuja kumweleza baba na mama. Mama kakubali, baba hataki. Wewe bwana, akili zako. Wewe unasikiliza mambo kama huyu? Lakini mzee wangu kweli, kwa sababu huyu mpini si nani Shoka.
siku hizi kaharibika hapa mtaani, kila mtu anamzungumzia, kila mtu. Na isitoshe ngoma ivumayo mzee wangu ndio ipasukayo. Ina maana wewe na yeye mmeshirikiana kuja hapa. Hamna baba. Sasa nawe unaungana na huyu kwako. Au mmeambizana mje mkutane kufuni kwako kwa baya. Kumbe mimi nasema haki kipi? Haya subiri kidogo. Mama usilie, usilie mama.